Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji, niko mbele yako siku ya leo inayompendeza Mungu kwako. Leo ninataka kuzungumza habari ya taarifa juu ya maisha yako au juu ya maisha yangu. Neno taarifa. Na neno taarifa na taarifa inapofika kwako, je, unaichukuliaje? Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza leo habari ya taarifa kwa sababu tumekuwa wanadamu wengi, tumekuwa tukilalamika sana katika maisha ya kawaida ya kwamba nimeomba sana Mungu hajatenda, nimepita hapa Mungu hajatenda. Lakini ninataka nizungumze taarifa. Ni kweli unaweza ukawa umeomba sana na hujaona chochote maishani mwako. Hakika maisha yako yote. Lakini swali langu kwako mtazamaji, ni taarifa gani? Ni taarifa gani kwako? Ni taarifa gani kwako ulioweza kuipokea kwa ajili ya maisha yako? Watu wengi sana taarifa zinapokuwa zinawakuta katika maisha yao, shetani amekuwa akiwatumia katika roho ya dharau. Inakuwaje katika roho ya dharau? Wanaangalia mtazamo wa ile taarifa imetoka kwa mtu wa namna gani, au ni mtu wa namna gani anayoleta taarifa. Watu wamekuwa wanatembea katika mtazamo. Sasa hawajajua ya kwamba katika taarifa hiyo hiyo ndipo watu wengi sana wanapishana na miujiza mingi sana katika maisha yao. Kuna watu leo wangekuwa wameshainuliwa. Kuna watu leo ninasema maisha yao yangekuwa yameshafautishwa. Lakini imeshindikana kwa sababu taarifa nyingi zinapokuja wameshindwa kuelewa hii taarifa, je, ni ya Mungu au je ni ya kipepo? Wameshindwa kufautisha taarifa. Lakini jioni ya leo taarifa ninayoileta kwako ni taarifa ya nyakati hizi tulizo nazo. Ninataka nikwambie mpendwa, wewe uliokaa, lazima taarifa ninayokuletea jioni ya leo, ninajua maisha yako ni namna gani. Unaweza ukawa unahangaika, unaweza ukawa umeshindwa kupata majibu. Sikiliza nikwambie, ni taarifa gani iliyoingia katika maisha yako? Hebu kaa chini tafakari. Wakati kama huu ni taarifa ipi imekuja kwako? Sikia nikwambie mtazamaji, taarifa tunazoweza kuzipokea, tumekuwa mara nyingi tumeweka mtazamo wa kibinadamu kwamba mtu anayenipa taarifa huyu shie ni mtu wa namna gani, au amekaaje. Unamtazama kuanzia juu mpaka chini upate kwanza mtazamo wake ya kwamba taarifa yake inakuache ili niitendee kazi. Lakini nataka kukuambia jioni ya leo, badilisha system ya mtazamo, badilisha system ya kupokea mtazamo, badilisha system ya kupokea taarifa. Jioni ya leo ninataka kukuambia taarifa ya jioni ya leo, badilisha system yako ya maisha yako. Achana tu na uovu, achana na hicho unachopendelea sana katika maisha yako. Na ndio maana unaweza uone katika maisha yako kutokupata majibu saa hii na majira haya. Ndugu yangu mpendwa unayetazama majira haya, unayesikiliza saa hii na wakati huo, ninataka kukwambia pokea mtazamo wa kiroho, pokea mtazamo wa kimgeuko. 2023 ni mtazamo wa kimgeuko. Utageukaje? Lazima uachane na uovu. Achana na habari za uovu kwa nyakati hizi tulizo nazo. Achana nazo ili Mungu akutoe mahali ulipo. Inawezekana umefungwa na vifungo kwenye madhabahu mbalimbali za kichawi, za waganga. Umefungwa huko lakini ujui. Lakini taarifa ninayoileta
Ebu jichunguze. Yamkini inawezekana kuna mahali ulipeleka sadaka yako ukaiweka kwenye madhabahu ya kishirikina. Leo umeokoka. Leo wamjua Mungu. Ebu niambie ni kwamba je, umewahi kukemea hiyo roho ya madhabahu uliyowahi kujiungamanisha nayo au umewahi kupeleka sadaka yako madhabahu yoyote umewahi kufuta? Ebu kaa chini uangalie maisha yako. Inawezekana. Tazama, je, umewahi shiriki hata madhabahu za kifamilia? Kwa sababu ziko madhabahu za kifamilia mpaka leo wengine wameokoka, unakuta bado wanaendesha mila za kinyumbani. Mtazamo walio nao, kwa sababu watumishi wa Mungu hatuwezi kukuona tunapokuwa pamoja, lakini unafanya ukiwa, lakini kumbuka Mungu anakuona. Ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuambie, fungua Mwanzo 8 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Unaeleza habari ya Nuhu. Nuhu wakati anaelezwa na Mungu habari ya kutengeneza safina, alitumwa kwanza akawaeleze watu kwamba anataka watu watengeneze safina. Na wakati anaipeleka hii injili ya kutengeneza safina, watu walishindwa kumuelewa. Wengine walikuwa wanamcheka, wengine walikuwa wanamdharau. Yamkini leo kuna wengine tunatupa injili ya namna hii, wanasema mbona injili nyepesi, mbona injili iko hivi. Yamkini wapo wa namna hiyo, lakini sio wewe mtazamaji. Ninakuombea neema ili taarifa inayokuja saa hii ikuokoe mahali ulipo, ikuinue maisha yako, ukapate mwangaza wa 2023. Watu walipopelekewa taarifa walisalau, wakaendelea kufanya yale mengineyo. Lakini tafakari yangu, nilikuwa nikitafakari sana maandiko ya Mungu kwamba Biblia inamuita Nuhu, haikumuita mchungaji, haikumuita askofu, haikumuita padri, lakini ilimuita Nuhu. Maana yake ilimuita jina halisi la kwake. Mungu alichokuwa ameangalia ni moyo wa yule mtu, uitikio wake kati ya yeye na Mungu, ili aseme kitu kwa ajili ya yeye. Ndipo Mungu alisema naye. Watu walikaidi, lakini Mungu akasema, wewe Nuhu utanijengea safina. Jenga safina kwa sababu nitaleta gharika. Sikia nikwambia, hata watu wakati Nuhu anawaambia habari ya gharika, waliona ni hadisi, waliona kama ni njozi. Ndugu yangu mpendwa unayeangalia video hii, sikia nikwambie, nyakati za sasa zimekwisha. Saa hii angalia mambo yanayotokea, magonjwa yaliopo, yanayoendelea. Angalia ndugu yangu, sikiliza hii taarifa nimeileta kwako, uwe na maamuzi sahihi. Je, uko tayari kuingia katika hii safina? Nuhu alipoona wamekaidi, aliamua kutengeneza safina. Na kisha alipoitengeneza safina akamaliza, akatoa majibu ya kwamba nimemaliza safina. Lakini cha ajabu, Mungu alimpa maelekezo kwenye hiyo safina. Akamwambia katika hiyo safina utaingiza viumbe viwili viwili ndani ya hiyo safina. Nuhu alifanya kadri ya maagizo ya Mungu alivyomwagiza. Mwisho ilibidi Nuhu aingie yeye na watoto wake. Kisha Mungu akamwambia, lete funguo. Aliifunga ile safina, milango ya safina ilifungwa na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa nini alifunga? Sikia taarifa, kwa sababu kuna taarifa zilishakukuta mpendwa. Kuna taarifa za wokovu kama leo zinakuja, lakini unazipuuzia. Oh, leo unaambiwa acha uovu ulio nao, bado unasema bado kitambo kidogo. Sikiliza, muda umekwisha. Unapoangalia CV hii, unapoangalia TV hii, tazama maisha yako kwanza, ujue saa imekwisha. Sikia, safina ilifungwa. Kisha hata galika iliposhuka katika ile dunia, watu walianza kuangamia, watu walianza kuzama chini. Walipoanza kulia na kuhitaji msaada, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Kwa nini mlango ulifungwa na Mungu, na Mungu akashika funguo mwenyewe? Kwa sababu alijua mwanadamu ana huruma. Ingelifika mahali hata Nuhu angeona mjomba wake anazama, angelifungua mlango angalau mjomba ingie, au baba ingie, au mdogo wake ingie. Wakati wa saa kama hii
tunapokueleza habari ya Mungu unatuona kama tumechelewa, unatuona kama vile tumepungukiwa, unatuona kama vile ni kwamba hatuna kazi ya kufanya. Lakini tunakueleza kitu kimoja, ya kwamba nyakati zimekwisha. Pokea taarifa hii, kwa maana saa yaja. Ndugu mpendwa, taarifa ya jioni ya leo, taarifa yangu, ninakuomba acha dhambi. Achana na dhambi. Tenda yale Mungu anayeweza yakampendeza. Kisha utaona uchumi wako ukiinuliwa. Kisha hautakuwa mkia katika ulimwengu huu, bali utakuwa ni kichwa katika jina la Yesu. Na mimi ninapenda mtazamaji, ikiwa 2023 itakapokwisha, hakika upokee muujiza wa Mungu. Hakika maisha yako yabadilike. Hakika maisha yako yawe na matokeo. Mpendwa, tazama njia unazopita. Tazama taarifa hii inakujaje kwako. Na jioni ya leo unaipokeaje hii taarifa? Nimeileta kwako kwa sababu taarifa hii ninajua ni taarifa ya kututoa dhambini. Ni taarifa inayounganisha mahusiano kati ya mimi na Mungu, kati ya wewe na Mungu. Ndugu yangu mtazamaji, hebu angalia haya mazingira tulionayo. Hebu angalia, tathmini. Tathmini mahali ulipo. Ni taarifa gani iliyokukuta? Je, ni taarifa ya kukudidimiza au ni taarifa kama hii unaoisikia ya kuinuliwa? Basi fanya maamuzi yako leo. Fanya maamuzi ya maisha yako leo. Ndugu mtazamaji, unaweza hapo ulipo, inawezekana ukawa una miradi mbalimbali unafanya, lakini unaona hiyo miradi kila ukifanya unafeli. Ninataka nikuambie jioni ya leo juu ya taarifa. Ni taarifa gani ulipokea juu ya biashara yako ukaingiza kwenye kichwa? Kama ulipokea taarifa ya umaskini na ukaiweka, jua ndio itakayopaleti maisha yako na juu ya kazi yako. Haitaupaleti katika jina la Yesu kuanzia sasa. Kwa sababu hiyo taarifa ninaifuta, ni taarifa ya kipepo. Pokea taarifa ya kimungu leo kwamba acha dhambi. Angalia ni maeneo gani unaweza ukao mpendezi Mungu katika maisha yako, ili Mungu akutoe hapo mahali ulipo. Sikiliza, inawezekana ndugu yangu upo kanisani, haujawahi kupewa kipindi hata siku moja tu cha uimbaji, na una kalama ya uimbaji au una kalama ya kuhubiri, haujawahi kupewa hata siku moja. Sikiliza nikuambie, ni taarifa gani imewahi kuja juu maisha yako? Ni taarifa gani iliwahi kushuka kwenye maisha yako? Hebu jichunguze. Yamkini kuna taarifa ilikuja kwako wakasema wewe hauwezi kuhubiri. Yamkini wakakwambia wewe sio mwimbaji. Ninaifuta hiyo taarifa katika jina la Yesu. Ili leo upokee taarifa ya wokovu, upokee taarifa ya kuinuliwa kwako 2023. Uinuliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na Mungu akuinue. Hautazama, hautafeli. Lazima uangalie taarifa gani inaoingia maishani mwako, na ndio taarifa itakayokupa matokeo dunia hii tulionayo. Ndugu mpendwa, ninakupenda katika jina la Yesu. Ninakupenda kwa maisha yako ili ufanikiwe. Yesu, unaweza ukasema mtumishi wa Mungu nataka uniombe. Ni kweli ninakuombea, lakini ninataka upokee taarifa ya jioni ya leo. Angalia maisha yako, yanampendeza Mungu au ni maisha ya machukizo ya Mungu? Hebu tazama tu maisha yako. Mungu abadilishe system ya maisha yako ili upokee taarifa za wokovu, ili upokee taarifa za ushindi. Ndugu, neno la Mungu halijawahi danganya. Ninachokuhakikishia, neno la Mungu linaweza, na neno la Mungu ni uzima wa milele, na ndio pumzi ya uhai wangu na uhai wako. Ninachokuomba jioni ya leo, mahali popote unaponitazama, hakikisha taarifa hii iweze kubadilisha hatima ya maisha yako 2023. Nikukumbusha mtazamaji, yamkini ulikuwa unaandika, yamkini unaweza ukawa kunisikia nilikuwa nasoma wapi. Ile Mwanzo 8 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu, utakuta habari za Mungu kuzungumza
yeye habari ya Nuhu, anamuagiza Nuhu namna ya kutengeneza safina. Na kisha alipomaliza safina, alimuelekeza afanye nini. Unaweza ukaendelea kusoma pale, utapata kitu kizuri sana, alafu uone taarifa nzuri. Shida yangu na lengo la somo hili ni kutaka usije ukazama. Lengo langu ni kutaka usije ukapotea. Lengo langu ni kutaka kupokea nguvu ya Mungu 2023 pasipo kukata tamaa. Nimeona ni vema nikupe taarifa za ushindi, nikupe taarifa za kiungu, nikupe taarifa zinazomulika maisha yako leo, kwamba pokea uzima wa kiungu, pokea uwezo wa kiungu. Ndugu mtazamaji, ninashukuru sana kunifuatilia mpaka sasa na dakika hizi chache ulizoweza kunifuatilia. Lakini nataka niombe na wewe, Mungu ili akubariki na afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Ndugu yangu, usije ukabaki nje ya safina hii. Kumbuka ni kwamba taarifa Mungu anapoileta, haangalia na anamtuma mtu wa namna gani. Ninataka nikukumbushe, huyu Nuhu ni jina. Haikuwa Biblia haijaniambia alikuwa askofu au padri. Nuhu ni jina. Maana yake hata wewe ukipokea taarifa njema, unaweza ukatoa taarifa za kumuokoa mwingine, awe ndugu yako, awe jirani yako, yoyote atakaye kusogelea. Ukipokea taarifa njema, ujue lazima italeta baraka, italeta, mradi tu ile taarifa hukuizarau. Ile taarifa uliipokea, ile taarifa uliisikiliza na ukaitendea kazi. Kwa sababu kuna taarifa za kipepo, nazo zinaweza kutenda kazi, lakini sio kwako mtazamaji. Kwa kuwa Mungu yupo ndani yetu, hatutapokea taarifa mbaya 2023. Ndio maana nimesema ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Ninaomba kwa ajili ya mwanzo wa 2023. Ninakwenda kusimama na wewe mahali ulipo unapotazama video hii. Ninaomba unisikilize. Ufumbe macho yako ili niombe na wewe kwa ajili ya 2023. Baba, katika jina la Mungu aliye hai, mtazame mtu huyu anayetazama video hii, maana ana kiu na wewe Bwana, ana haja na wewe Yesu, anatamani kusikia taarifa kama hii Mungu ulionituma jioni ya leo, ulionituma masaa machache haya Bwana. Baba, ninamuombea neema 2023 ili Mungu akapate taarifa njema. Baba, katika jina la Yesu, akapate taarifa za kumuinua maisha yake, akapate taarifa za kumuongoza njia njema, akapate taarifa za kubariki biashara, akapate taarifa ya kuinuliwa kimataifa, akapate kuinuliwa katika ndoa, akapate kuinuliwa katika elimu, akapate kuinuliwa katika kazi yoyote anayofanya. Mungu, apokee taarifa njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liha, ninamuombea na mtazamaji anayetazama video hii. Mungu, ninaombea familia zao kwa 2023. Ninaweka anointing ya Kristo kuto kuguswa na mapepo na majini. Roho za maonezi zote ninazikemea kwa jina la Yesu. Roho ya maonezi ya umaskini inaotanda katika ulimwengu huu, ninaikemea kwenye hili anga la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja roho zote za kipepo, maana hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutakia kuwa huru sasa. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe 2023. Mahitaji yako yote Mungu akufanikishe katika jina la Mungu aliye hai. Maana hii safina kabla haijafungwa, nawe uwe moja wapo kuingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuseme amen. Mbali tumefika hapa, nae Baba Mungu ametusaidia.